Nikuulize, first born wako alisoma mpaka darasa gani? Alikuwa class 7. Na second born ako aje? Jua ameharibika. Wewe kama mzazi utamwambia aje? Simple. Siku moja nilipita mtaa nikapata watu wanakuongelea. Hao watu unaweza waambia aje? Wachana watu waongee mpaka wachoke, siku moja watalala. Kuna fununu tunasikia, hebu tuambie. Tunasikia kwa redio. Hao watu wenye wanapanuanga mdomo wakiongelea watu, utawaambia aje kama ni wewe? Shut your mouth forever. Sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Na je, wewe unakubali? Hiyo ni sawa. Pull up, pull up, pull up, just pull up.